fogo torazo. Eh mwana mfalme minza minza, najua kwa najua kwa haji anaumwa na anajua kwa madaka kwa moyo hayupo na yuko na torazo, lakini hiyo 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 shika shika ndio suluhisho tosha la kuponya kwa hali. Nenda tafuta mti wa paula, chukua mawe yake na uyapange, uyatie kwenye chungu, changanya maji mpaka kahani na napodo. Nyanyuka na uende, nyanyuka, nenda zimu zimu nisikia. Lakini moshi ashapotea. Lakini je, ni nani anayepiga hivi? Mimi nasema. Nando tifatilie.